Hello, my beautiful, handsome, sweet boys and babes. Welcome back to my YouTube channel, and of course, it's a girl here, Kanchi. And if you're a returning subscriber, I wanna say thank you. And if you're new to this YouTube channel, please consider subscribing to my YouTube channel. So, guys, I'm sishtuke venye naongea. I'm very sick, but kazi lazima ifanywe. Anyway, guys. Kama kawaida unaenda kupiga mashine na nani unapiga mosene na Kanchi. Anyway guys, today we're gonna talk about the PG. Is it PG 254 towel? Si watu tunamjua kama towel. Anaendanga palivo kwa street, anadance na towel. And actually, tunampenda sana palivo kwa TikTok because huwa anapentertain. And guys, actually amekuja na katoa a new theme. Hey, Addis Julie wangini, niacha niweke muone. Different type of contents. Kwanza nifahamu tu, ni kitu gani ambacho kimekufanya usistick to na brand moja ukamua, wacha nifanya vitu tofauti. Bro, ni ideas tu zinakam, like unaweza katu chini ufikirie, ama the way venye unazunguka, ukiangalia vile mambo zina change kwa, vile mambo ziu change tu, vile tunaishi, vina vitu zinabadilika, unanambona nisifanya kwa content. Yona, maybe nikifanya kwa content, ana believe watu watachukuli na good way. Ndiyo maana unaona nikipata idea na changamki haraka. Yeah. Kisha ya kwanza kuona ukiwa na hii attire na karao pale nyuma, I think nimeiona Instagram, and I was, for a moment I actually thought like, kwani jamaa wetu ameshikwa ama ikaendaje? Idea hii ulitoa wapi? Hii idea ilikam, kuna day nilienda, nilikuwa nenda kuangalia ma visit my friend ako prison. Ni mtu alishikwa, but si kila mtu bro mwenye ako pale hivyo ndani ni criminal or something, ati amefanya makosa. Wengine wako tu pale bro kwa wamekelewa or something. Unajua vitu zi happen, shit happen. Yeah, so nikafika pale niko na kuna talent mob bro. Experience ya kwenda kuna mse nilipata kulan vitu mob sana pale hivyo ndani. Nikaona mbona na wasi wapati hiyo chance ya ku showcase talent wako nazo. Kuna kina diamond wengi sana bro. Kuna madansa wakali hapo ndani. So nikafikiria mbona nisifanyie ka content, nijaribu kuonesha watu kuna talent zingine ziko huko ndani. So nikasema nataka kufikiria kitu yenye itakam. Niko nafanya kama prison, like niko na hadi na karau wa prison kabisa, naenda kwa street nafanya content then narejeshwa ndani. Like najaribu kwa kufanya kitu kiko ndani, but watu wezi waone kitu yenye watu waone uko ndani kitu inaendelea. So nataka nikifika we hopefully kuna time itafika pia wapewe chance ya kuthrough tunafanya ya kushowcase kitu wako nayo ndani, but kuna talent mob pale hivyo ndani. Yeah, so hiyo ndio imeninspire sana kufikiria kitu kama hii. So guys, najua we have seen the video and najua mumeipenda. And actually guys, let's talk in the comment section and say guys, your content amekuja nayo, is it good or bad? Anyway guys, before I leave, consider subscribing to my YouTube channel. Let's meet and talk in the next video.